Hello guys, welcome to Picking Up Mko Agwa. Mimi naitwa Mchoro Rokar, Universe of Man. Leo niko Saikisha Kao. Leo sina hani kona kameji, leo nimeenda kuprank kwa sei pale. Pale kuna madereva, nini kuna mahali wanakaa kupiga story. Nataka kuona venye wanaweza fanya. Ni wa prank wakichukua story. Wakiniona nikichukua video, nione venye wanaweza react. Camera. Ilikuwa plan man.